Habari, karibu jikoni kwa mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike urojo wa Zanzibar ama Zanzibar mix. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo, na maji kama vikombe viwili hivi, na nitaongeza mingine. Unga wa ngano kikombe kimoja, binzari ya manjano ama turmeric na malimao mawili. Pia nitatumia viazi mbatata ambavyo nitavichemsha na kuvikata vidogo vidogo. Kwenye sufuria yangu nitakayopikia urojo nimeweka yale maji na baadaye nitaongeza mengine. Kisha nikaweka unga kwenye hiyo bakuli, nikachanganya na binzari ya manjano ama turmeric, alafu nika tia maji kidogo kidogo kulumbua hii ngano kama hivyo, na baadaye nikaenda kutia kwenye yale maji niliyoweka jikoni. Hapo nimetia ule mchanganyiko na koroga, na endelea kukoroga ili ingano sishike chini, urojo ukaungua. Kwa hiyo hapa na koroga na koroga, na ulivyoanza kuwa mzito nikatumia upawa hapo kukoroga zaidi. Na kwa muda huu mimi nimeona unazidi kuwa mzito, na mimi sipendi sana urojo mzito, mwepesi ndio unapendeza vizuri. Kwa hiyo hapa naongeza maji kidogo kidogo ili nipate mwepesi ambao nauhitaji kama hivi. Naongeza maji kidogo kidogo, na baada ya hapo naweka malimao, yani niliyokamua juisi ya limao naweka hapo. Raha ya urojo, hii rojo iwe ina uchachu uchachu, yani ndo vinapendeza. Nimeweka hapo, na hapa naweka sasa chumvi kwa ajili ya ladha. Yani napenda hii rojo tu, kabla kuweka vile vitu vingine, rojo tu iwe na ladha nzuri. Napika hapo ili binzari ipikike na ngano ipikike vizuri kama hivyo. Na baadaye nimekuja kuweka vile viazi nilivyovichemsha na kuvikata vipande vidogo vidogo, naweka hapo na vyenyewe vipikike. Naacha uchemke kidogo, na baadaye urojo wangu upo tayari na usevu hapo kwenye bakuli kama hivyo. Na sasa nakuja kuweka vile vitu vingine ambavyo vinazidisha kupendeza urojo au unakuwa na ladha nzuri. Kama hapo nimeweka mishikaki mitamu sana na inanoga sana kwenye urojo, kachori, bhajia za kunde, yai la kuchemsha. Hizo ni kripsi zile za miogo, na unaweza ukaweka na vitu vingine vingi ambavyo vinapendeza kwenye urojo. Urojo wangu ulikuwa upo tayari kama hivi, unaonekana vizuri, na hata ladha ilikuwa nzuri sana, nilipenda sana. Na nimejifunza kwa Wazanzibari, ni matumaini yangu na wewe utajifunza. Kama umependa, usisahau kulike, kusubscribe, kushare, kucomment. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.